Mshambulizi wa zamani wa Chelsea na Real Madrid Eden Hazard ametangaza kustaafu kutoka soka akiwa na umri wa miaka 32. Hazard alishinda mataji mawili ya Premier League akiwa na The Blues kabla ya kuhamia Real Madrid mwaka 2019. Mbelgiji huyo alikabiliwa na majeraha na alicheza mechi 76 pekee ndani ya misimu minne akiwa Real kabla ya kuondoka msimu wa joto.